Borokia na boiga boriki wakuru wa sesukuru yoboroso yake gati utoka imebunge ya nyaribari chache kaunti ya Kisi. Nigase mambia yelitukoli ya lero babu kanu muichano maiga ya bantubata manjirigo suwa sesukuru yobo tukubo kira lero na kwa ibachi kompyuta ichi ya boriki wababiri bago tumeka. Ukwana neta TV babu watani au nigo bagi kiri ya kori kigasi boiga babu liria babu wisabu banya nyimbo korobo tuki na kubeka abasali ya banya tuko babu ikirania ya kori ya kubiara mna kutumanya job nyakundi. Ubutuko bubo kira lero, nigo na batenenedi aborokia na aboroki wabeskuru yoboroso yake gati egotoka imeye bunge. Yanyaribali chache imeye kaunti ya Kisi babo kira, ugo ichano konene magigaye nyumba anjo kukachachi kompyuta chia aboroki wankubunua na koibwa na abantu batama nyirigo ikirabono. Jana tulimaliza siku vizuri, tukafunga maofisi, tukaenda nyumbani. Wakati tuliamuka leo asubuhi, nilikuwa kwanza kufika shuleni. Nikafungua ofisi, tukaanza maneno ya siku kama kufanya usafi na wanafunzi. Baadaye mwalimu wa JSS mmoja ambaye anasimamia tablets ama ICT akarudi kwa ofisi akaniambia amejaribu kufika kwa ofisi akapata imevunjwa. Kulingana na senior teacher wa school weyo ni gate babuna igoro na sekerete bintu byonse kurende nere nganeje ni go ya mukirira sinchira yogo itania kwenda pale nikapata ukweli ofisi ya strong room imevunjwa na tablets za watoto zaidi ya 28 zimechukuliwa. Abateneneri besukuru eje niko bono batebire buna okuibwa ngwe chi computer echi konye chia konyira boroki wabase gekege tambe niko bono chira chikore to mochando moni na soko somi go kwa boroki kwaba ikionkera chi koirera ogokora bube asi chi semi chabo. Hizi tablets huwa tunatumia sana wakati tunafunza, vile sasa wamechukua tutathirika sana kwa sababu kiangalia tuko na wanafunzi wengi, hizo 28 tablets ni nyingi sana. Tutaathirika katika upande wa kutumia hizo vitu wakati tunafunza. Bono ni gabate nelebe sukuru yo yoboroso ya kigati baburiria serikali kwango yobo tuking elio ko babe kabiana na babe gwabo bakore to bwibyo bwo elio konyora chi computer chiabo. Tuko na watu wengi karibu 2500. Sasa tumeona kwamba serikali ikifanya uchunguzi kwa haraka tupata wezi ili hizi tablets rudi watoto waendelee na masomo. Kama shule tunaomba hii taasisi za uchunguzi wafanye uchunguzi kwa haraka ili hizi vitu zipatikane zirudi zije kutumika tena. Ngo ripoti ya TV kuruwe sukuru weye yoboroso ya kegati yoyo gotoke meye bunge ya nyaribali chache meye kaunti ya Kisi ili tariane nyakunde job.